Karibuni. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye uhusiano wa imani. Tunapokusaidia kuunganishwa na Mungu kwa imani. Ni baraka kubwa sana kuwa pamoja nawe leo. Karibu sana kwenye kipindi chetu na asante sana kujiunga nasi. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii kufika kwako kwa njia hii, kwa njia ya video au radio, na kuleta neno la Mungu tupate kuchunguza na kuona neno la semaje au Mungu asemaje kwa ajili yetu. Na naomba uambie wengine kuhusu kipindi hiki, wapate nafasi pia kusikia habari njema za Yesu Kristo, pia wapate kujifunza neno la Mungu pamoja nasi. Na ukiwa na swali lolote au wazo lolote, unaweza kuwasiliana nasi kwa kupeleka barua pepe kwetu, na tungefurahi sana kusikia kutoka kwako. Na leo ningependa kuzungumzia husuda, kwa sababu husuda ni kitu yani kibaya sana. Kina yani husuda ni chanzo cha mambo mengi sana mabaya maishani mwetu. Angalia Yakobo 3:16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Meona? Maana hapo palipo wivu au husuda na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Na naamini husuda ni hatari sana, kwa sababu ni chanzo cha dhambi nyingi sana. Ni dhambi ya kiendani inayojitokeza nje kwenye dhambi nyingi zaidi. Tutatambua kuwa ni hatari sana, na tusijitokeze mabaya. Mara nyingi sana nasema watu wanakuja kwangu, wanalalamika, wanasema maisha magumu, maisha mabaya, kuna mambo mabaya yanatokea maishani mwangu. Na nataka niulize swali. Je, umejitokeza mabaya hayo? Husuda ni chanzo cha mambo mengi mabaya maishani mwa mtu. Na leo tutachunguza kanuni mbalimbali kuhusu husuda. Kwa hiyo nianze, mwenye husuda huwa haoni husuda maishani mwake. Ni hatari sana. Unakumbuka jicho baya. Maana ni msemo wa Kiswahili, jicho baya, yani ni katika kamusi niliona kama ni maana ya neno. Maelezo kuhusu husuda, nikaona jicho baya. Na yani usipowezi kuona kwa jicho huoni vizuri. Yani jicho moja likiwa baya au macho yote mawili yakiwa mabaya, huwezi kuona vizuri. Na bila shaka mtu mwenye husuda maishani mwake, yeye hawezi kuona vizuri. Hawezi kuona husuda huo. Kwa hiyo ni hatari sana. Husuda ni adui. Ni adui tupu. Hakuna sababu kuna husuda. Husuda ni adui wa ushirikiano, ni adui wa ufahamu, ni adui wa upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, yani na kadhalika. Ni adui ya uzalifu wa matunda ya kiroho, ni adui wa mafanikio, ni adui ya ridhaa. Watu wenye husuda hawawezi kuridhika. Hata labda waki tamani kitu, wana husuda na wanataka kitu kutoka mwingine. Akisha pata kitu kile, labda atapasa kununua. Mimi najua vijana wengi sana ambao wanaona viatu, wengine wanavaa viatu fulani. Kwa hiyo wanaenda dukani, wanatafuta viatu vile vile, ili wawezi kuonekana sawa sawa na huyu mwingine. Na mara nyingi sana tunaweza tukaona watu kwenye TV na wanavaa kwa njia fulani, au wana mali fulani, na sisi tunaweza kushawishiwa kutamani na kuwa na husuda na kusema yeye ana mali hiyo, yeye ana vitu vile, na mimi pia nataka. Kwa hiyo unaweza kuenda kutafuta kupata, lakini hutaridhika. Hutaridhika na vitu vile. Husuda huiba raha ya Mungu na neno lake.
Husuda huiba raha ya Mungu na neno lake. Unaweza kuona usoni kwa mtu mwenye husuda. Hana raha kweli kweli. Anajisikia vibaya. Kwa hiyo, husuda huiba raha ya Mungu na neno lake. Na husuda ni hatari sana jamani. Nasema ni hatari sana kwa sababu huwa inafichwa katika umbo la uongo. Husuda ni ubovu wa mifupa, Biblia nasema. Mithali 14:30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Na mifupa iko wapi? Mifuko imo ndani ya mwili. Si vizuri kuona mifupa. Ukiona mifupa maana yake kuna shida. Mimi sioni mifupa yangu. Na mimi namshukuru Mungu sijawahi kuona mifupa yangu. Nimewahi kuona mfupa wa mke wangu siku moja tukapatwa na ajali ya gari nikaona mfupa wake. Nimewahi kuona picha za mifupa ya watu wengine ikijitokeza kwenye mwili kwa sababu wamevunja labda mfupa moja au mifupa. Unaweza kuiona, mimi nakumbuka niliingia kwenye hospitali nikawa na mtu fulani na yeye alikuwa amekuwa na ajali ya gari, alipata na ajali hiyo na akapata shida kweli, akaona kana vibaya sana. Na yani kuona mifupa si vizuri sana. Na watu huwa hawawezi kutambua wanao husuda. Kwa hiyo, ni hatari sana. Anasema ni dhambi ya ndani. Ni dhambi ya ndani na mtu hawezi kuona rahisi. Husuda katika maisha ya mtu ni kama cheche kati ya msitu. Wewe, umewahi kuona moto ukiwaka kwenye msitu? Ni vibaya sana. Nimewahi kuona kwenye video sehemu za magharibi ya Marekani moto ukiwaka kwenye misitu. Na nimewahi kutembea barabarani Tanzania na kuona moto unapita kwa kali sana, yani kwa kasi na moto mkubwa sana unapita na kuunguza sehemu nyingi sana. Au sehemu kubwa sana tuseme miti mingi na nini, ni vibaya sana. Moto na waka kati ya msitu, hasa msitu ukiwa kavu. Kwa hiyo husuda katika maisha ya mtu ni kama cheche kwenye msitu mkavu kabisa. Na husuda ilikuwa sababu ya mauaji ya kwanza kati ya Kaini na Habeli. Kwa hiyo angalia waraka wa kwanza wa Yohana 3:11. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:11. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa sisi. 12. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamua ndugu yake. Naye alimua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa haki. 13. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Kwa hiyo, twaona husuda ilikuwa sababu ya uaji wa kwanza. Husuda ilisukuma ndugu zake Yusufu kumuuza. Angalia Matendo 7:9. Matendo 7:9, wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye. Namshukuru sana Mungu alikuwa pamoja naye. Yusufu akauzwa na wenzake, yani kaka zake. Na Yoshua alipokuwa na husuda kwa ajili yake Musa alimkemea. Angalia Hesabu 11:28-29. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, "Ee Bwana wangu, Musa uwakataze." 29. Musa akamwambia, "Je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake." Kwa hiyo alikuwa na wivu Yoshua kwa ajili yake Musa, lakini Musa akasema, usiwe na wivu, usiwe na husuda." Husuda iliwaendesha kabisa Kora, Dathani na Abiramu walipo tamani ukuhani. Hawa watatu walitamani ukuhani.
Angalia Hesabu 16. Hesabu 16 mstari wa 8. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi yeye ni wana wa Lawi 9. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga nini na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia 10. Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Na mstari 11. Kwa sababu hii, wewe na mkutano wako wote mekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnyunikia? Kwa hiyo, angalia pia Zaburi. Zaburi 106, 16, 17. Zaburi 106, 16 na 17. Wakamhusudu Musa matuoni na Haruni, mtakatifu wa Bwana. Nchi ikapasuka, ikameza Dathani, ikaufunika mkutano wa Ibrimu. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wamesha haribika na Mungu naye aliwatenga na mkutano wa Israeli. Aliwatenga nao. Na mara nyingi sana wale wenye husuda wamekwisha kuharibika sana. Kwa hiyo husuda ilimwendesha na hata Sauli kutafuta maisha yake Daudi. Yani Sauli kwanza alikuwa rafiki yake Daudi. Sauli alifurahi Daudi alipopiga muziki kwa ajili yake, alifurahi sana na Daudi alipoenda kumuua Goliati, Sauli akafurahi. Sauli alimkaribisha hata ngomeni. Lakini angalia, husuda ilimwendesha Sauli amtafute Daudi amuue. Angalia Samueli wa kwanza 18. Hata kawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda 7. Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake 8. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? 9. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Unaona, Sauli akamtafuta Daudi. Daudi hakuna hatia yoyote. Daudi hakufanya kosa. Lakini Sauli akajaa husuda na Sauli akatafuta maisha yake Daudi amue. Husuda ilimnyonga Hamani kwenye mti aliyomwekea tayari Mordekai. Angalia Esta 5:9. Esta 5:9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai 10. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe 11. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanyikisha katika hayo na jinsi alivyompandisha juu ya makida na watumishi wa mfalme 12. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa ila mimi peke yangu, alisema. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. 13. Bali haya yote yanifaa nini pindi ni mwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Unaona, 14. Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyizia ule mti.
Kwa hiyo Husuda ilimnyonga Hamani, baadaye Hamani akakamatwa katika mpango wake wa uaji, na mfalme mwenyewe akasema anyongwe kwenye mti ule aliyoandaa kwa ajili ya Hamani. Husuda ilisababisha waliomshtaki Danieli kutupo kwenye tundo la simba pamoja na watoto wao na wake zao. Yani hawa wanaume waliokuwa na husuda juu yake Danieli. Nisababisha watumbukizwe kwenye tundo lile la simba, nafu wakaliwa na simba, yani wao, watoto wao na wake zao. Angalia Danieli 6, kuanzia mstari wa kwanza hadi 5. Ilimpendeza Dairo kuweka juu ya ufame maliwali 120, nawe juu ya ufame wote. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao. Ili maliwali hawa watoe hesabu kwa mfame asipati hasara 3. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfame akaazimu kumweka juu ya ufame wote 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufame, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake 5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Na alafu na 24. Turuka ya 24. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika hata chini ya tundu. Kwa hiyo twaona ikawa vibaya sana. Niseme hivi, mara nyingi husuda inaathiri wengine, hata wale walio karibu nawe. Kama wewe ni mtu mwenye husuda, husuda inaweza kuathiri wale walio karibu nawe. Kwa hiyo uwe makini sana, ni hatari sana. Angalia Hesabu 16:32-33. Nchi kafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. 33. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi kawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutaunoni. Na ni jambo la ajabu, Mungu alijua ya kuwa husuda ni kama tauni, inaweza kuenea kwa haraka sana, na alitaka awaondoe wale watu. Ni hatari sana. Husuda iliwapa Shadrach, Meshach na Abednego, yani walitupwa kwenye tanuru iwakayo moto. Tuangalie Matendo 13:45. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Na mstari wa yani Matendo 17:5. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadhaa wa kadhaa katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na mimi ningependa kukusaidia. Yani uwezi kutambua husuda maishani mwako. Uwezi kujua kama wewe mwenyewe unao husuda. Ni kama mimi nitaweke mbele zako kama kio kwa kio cha kujiangalia. Ninajaribu kuweka mbele zako sasa, kwa sababu kama nilivyosema, ni vigumu sana kuona husuda maishani mwako. Kwa hiyo labda mimi nikusaidie ujue, nielezee kidogo tuseme kuhusu matokeo ya nje, na labda wewe utaweza kugundua kama una husuda au la. Jambo la kwanza, unajisikiaje mwingine akipata sifa kwa tendo ulilotenda wewe? Yani watu wengine wanapata sifa kwa tendo ulilotenda wewe. Unataka kuenda na kujitetea, unataka kuenda na kujaribu kuweka mambo sawa na kusema ukweli na kumwaibisha yule mwingine anayepokea sifa yako. Unataka kufanya hivyo? Kama ni hivyo, labda kuna husuda jamani. Unapaswa kuwa makini.
Mimi nakumbuka nilikuwa ninaenda kwenye kijiji kimoja na kuhubiri neno la Mungu kila wiki nikaenda ni mbali kidogo kutoka nilikokaa. Alafu siku moja rafiki yangu akaja kutembelea Tanzania na tulikuwa pamoja mimi yeye na mtu mwingine. Na yule mtu mwingine aliwahi kwenda kijijini nafikiri mara mbili labda. Na ilikuwa nilipokuwa na safari. Kwa hiyo sikuweza kwenda mimi. Huyu mwingine watatu alienda nilipokuwa safarini. Kwa hiyo alienda labda mara moja mbili labda. Na lakini siku ile alianza kuongea na rafiki yangu kama yeye alianzisha huduma hiyo. Yeye alienda mwenyewe kwanza kuanzisha huduma na kuenda kila mara hadi kijiji hicho. Mimi nikanyamaza. Namshukuru Mungu niliweza kunyamaza kwa sababu ilikuwa vigumu sana. Na mimi nikashawishiwa kuona husuda na kusema sivyo alivyo. Mimi nika Kwa hiyo husuda ni kitu kibaya sana. Je, unajisikiaje mwingine akipata sifa wakati ambapo wewe ulitenda tendo lile? Unajisikiaje mtu mwingine akipewa nafasi yako? Unajisikiaje mtu mwingine akifaulu kwenye jambo ambalo wewe ukafeli? Na yeye amefaulu, wewe ukafeli, unajisikiaje? Je, ungependa kuwa kiongozi au mtumishi? Wale wanaotamani kuwa kiongozi, yani wanaweza kupatwa na husuda labda. Yani yule au wale viongozi wazuri zaidi ni wale wanaongoza kwa sababu wanahitaji kuongoza. Wanaongoza kwa sababu wanahitaji kuongoza. Wale ambao hawafuati, yani samahani, hawatafuti uongozi. Yani wanaongoza kwa sababu ni lazima waongoze, hawatafuti. Wale ambao kwa kweli hawataki kuongoza. Yani wanapasa kuongoza lakini si hawajisikii kwamba wanaweza kuongoza vizuri lakini lazima wafanye. Ni wale ambao wataongoza vizuri kwa sababu watakuwa wanatafuta msaada kutoka kwa Mungu. Watakuwa wanatafuta kuwa yani kwa makini na hawatafanya kwa husuda. Wale wanaotamani kuongoza ni watu ambao wanaweza kujaa rahisi husuda. Wale ambao ni watumishi tayari na watumishi wazuri. Yani wanawatumikia wengine kwanza. Yesu Kristo akafanya hivyo na Yesu Kristo ni mfano wetu mkubwa. Tuangalie yani mfano wetu Mathayo 20:24. Yesu Kristo ni mfano wetu mkuu. Na wale kumi waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. 26. Lakini haitakuwa hivyo kwenu. Bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Shina nani? Kama vile mwana wa Adamu asivyo kuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfano wetu mkuu. Na Yesu Kristo alikuwa mtumishi wa wetu hata. Hadi leo. Alifanya mambo mengi kwa ajili yetu sisi. Maana akatufia msalabani. Akatufia msalabani. Akafanya ili na sisi tupate nafasi kuokoka. Angalia Tito 3:3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa waasi. Tumedanganywa. Huku tukitumikia tamaa anasa za namna nyingi. Tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. 4. Lakini wema wake mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. 6. Ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo mwokozi wetu. Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake. Tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini
letu. Unajua, je, umeokoka, umeokolewa? Yesu Kristo alikuja duniani kututumikia sisi kwa njia hiyo, yani kutufia msalabani. Tuseme akafanya tendo kuu la upendo na tendo kuu la utumishi kwa ajili yetu. Na ni juu yetu kupokea, yani kupokea tendo hilo. Yani kumpokea Yesu Kristo, upendo wake, neema yake kwa ajili yetu. Ni damu yake tu inayotusafisha na dhambi zetu. Ikiwa hujamwamini Yesu Kristo kama Mwokozi maisha yako, wewe unaweza kufanya leo. Wewe unaweza kufanya hata sasa hivi. Nimewahi kuwasaidia wengi katika kuomba kwao. Mimi siwezi kuomba kwa ajili ya wapate kuokoka. Yani ni mimi siwezi kusema maneno na wewe utaokoka. Hapana. Mimi nitaweza kukuongoza na wewe utaweza kumuomba kwa imani yako na kwa hiari yako umwamini Yesu Kristo. Na mimi napenda kile kipindi kukupa nafasi. Mimi sijui kama ni mara ya kwanza wewe yani mara yako ya kwanza kutazama au kusikia. Kwa hiyo mimi nataka wewe upate nafasi kumwamini Yesu. Ni rahisi sana jamani. Ni kuamini wewe umetenda dhambi. Kuna adhabu ya dhambi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kutengwa na Mungu milele. Na mimi wewe hatutaki kutengwa na Mungu milele. Lakini inasema kila atakayelitia jina Bwana ataokoka. Kwa hiyo wewe sasa ulitie jina Bwana. Ulitie jina Bwana. Unaweza kuomba kama hivi. Na maneno hayako, lakini unaweza kuomba pamoja nami, useme hata kwa sauti. Bwana Yesu, najua nimefanya dhambi. Naomba unisamehe. Ninakuhitaji wewe tu kuwa Mwokozi wangu. Ninakuamini wewe, ninakutegemea wewe tu kwa sababu hakuna njia nyingine. Ninalitia jina lako Yesu Kristo uniokoe. Asante kwa kuniokoa. Amen. Kama umelitia jina la Bwana, wewe unaweza kumwamini Yesu, unaweza kujua kwa hakika. Kama umemwamini Yesu, unaweza kujua hakika una uzima wa milele kwa sababu Biblia inasema kila amwaminie mwana atakuwa na uzima wa milele. Kila mmoja amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Na kama wewe umeliamini, Biblia inasema una uzima wa milele. Una uzima wa milele. Yani tusishindani. Tusiwe na husuda. Hatuhitaji husuda. Hatuhitaji kushindana. Amna kushindana mimi na wewe. Sawa? Tusiwe na husuda. Amen. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye uhusiano wa imani. Tunapokusaidia kuunganishwa na Mungu kwa imani.